Kabichangu umeandaa. Natumia vegeta viungo maru kwa ajili ya salad. Inategemea salad yako ingiapo. Kama ni kidogo basi unachukua kikombe kimoja. Kama ni nyingi, kama hii nitatumia paketi yote kwa sababu ni nyingi. Na hii iko tayari kwa kula. Na viungo vya vegeta salad ni vizuri. Usiongeze chumvi. Una chumvi tayari. Ukiongeza chumvi na maana salad yako itakuwa na chumvi.